Raya the Boss, mke wa halali kabisa wa Barnaba Classic, ameendelea kutrend kwenye social medias kupitia harakati zake za kutetea ndoa yake. Kama tunavyofahamu kwamba tangia project ya Barnaba Classic na Yami ipambe moto, basi ndoa ya Barnaba haina amani kabisa. Kila siku yamebuka mapya, vurugu haziishi na maneno tofauti tofauti hayaishi kutoka kwa walimwengu hata ndani ya familia yake yeye Barnaba Classic pamoja na Raya the Boss. Kwa upande wa Raya, mama yake Raya amezungumzia hili swala na hajapendezwa kabisa na aina ya picha ambazo Barnaba kapiga. Lakini Raya yeye mwenyewe kupitia Instagram yake ameona watu wengi sana wakimpa ushauri kupitia comment section na wakijaribu kuzungumzia kuhusiana swala lake yeye na mume wake na maisha swala la ndoa yake. Wengi wameonekana wakimpa ushauri wa aina tofauti tofauti na wengine wakimsii kwamba tu aachane na haya mambo kwa sababu kama mume wake ana mahusiano na Yami basi hilo swala lisingejificha. Hivyo atulie na mumewe na aache kelele kelele mitandaoni kila siku kuleta dramas tofauti tofauti. Hiyo inaweza hata ikamfanya mumewe kazi zake zikarudi nyuma badala ya kuendelea kusonga mbele. Sasa ameonekana Raya the Boss kuchoshwa na ushauri wa watu hao na ameamua kuachana na kuwaweka wazi na kuambia tu kwamba yeye hataki tena kushauriwa. Hivyo watu wapunguze midomo midomo na ushauri. Kupitia Instagram yake Raya the Boss ameposti kwenye Insta story na kusema kwamba hataki tena ushauri kutoka kwa watu. Hivyo amechoshwa na swala la watu kuwa kumshauri. Yeye ni mtu mzima, anajielewa na anajua anachokifanya, hivyo hajakurupuka kuzungumza hayo anazungumza au kuyasema hayo anayosema kupitia social media hususan Instagram. Hivyo hataki tena kushauriwa. Kwa upande wa Barnaba Classic anaonekana wazi bado anahitaji kuwa na ndoa na mkewe, na yeye Raya the Boss amesema kwamba kuachana na Barnaba bado sana, hivyo watu wataendelea kusubiri, ila amesema tu na amesisitiza hataki kushauriwa.